Naivasha. Huku haya yakijiri, watu wengine wanne wamefariki akiwemo mwanafunzi mmoja katika ajali mbaya eneo la Mau Summit. Abigail Shira anatufungulia na taarifa hizo. Wingu jeusi la tanda kwa familia sita zilizopoteza wapendwa wao katika ajali ya Naivasha iliyopelekea vifo vya wanafunzi sita papo hapo, huku kumi wakipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Naivasha kupata matibabu. Ajali hiyo ilihusisha matatu iliyokuwa inatoka magharibi mwa Kenya ikielekea Nairobi na lori lililogongana nalo ana kwa ana. Very serious accident, road traffic accident occurred along the Nairobi Malava Road, this trunk road. It was around 2 p.m. Precisely around 2, that is. There is a passenger vehicle which was coming from Western, I believe, because from the fatalities we received where 5 students lost their lives on the impact of the accident. Huku haya yakijiri, watu wengine wanne ikiwemo wanafunzi mmoja wamefariki baada ya basi walilokuwa kisafiria kutoka Kisumu kuelekea Nakuru kukosa mwelekeo na kuingia kwenye shimo kando ya barabara eneo la Mau Summit. Kulingana na dereva wa basi hilo aliyeponea chupuchupu, ajali hii ilitokea katika harakati ya kukwepa kugongana na lori. Tumepanda kutoka Kisumu, safari imekuwa nzuri, lakini tulipofika hapa gari katoka barabarani nikaanguka kwa mtaro. Nilipoanguka hivi kwa mtaro, imejivuta muda mrefu kidogo, iliposimama vio za hii upande wa chini zikawa zimepasuka. Majina naitwa John Washira. Tulikuwa tunapitia kwa hii barabara huko kando, tukastukia gari imeenda kwa mtaro. Saa tukaona watu wamemwagwa pande na gari wakatokea kwa vio, tukaanza kuwasaidia. Mimi tumejaribu kuokoa, wengine wamekimbishwa hospitali hapa Molo, wakaenda wengine wameenda kulazwa huko. Ni swala la kusikitisha kwa visa vya ajali ya barabarani na maisha yaliyopotea kwa miezi miwili tu iliyopita. Swala hili lisipotiliwa manani, bila shaka maisha ya wengi yatapotelea papo hapo. Nikiripotia runinga Look Up, jina langu ni Abigail Shira.